Watu wengi. Haikosa tu. Zandan! Zandan! President Ruto, don't you see? Safari should restart. Sisi tumepoteza flag, tuko na uchungu. Naye naye anakuja ku cloud chase kwetu. Nitamkandika. Yeah.
kwa nimechanga nyingi. Mama amelia hapo. Eh? Hey. Ni kwa nini kokoni? Bwana na sitasi za story mini fan. Bado uko hapo. Kwa mbio ukae rada, ukuje hiyo vivo na mute. Sawa. Hmm? Kumiliki ya chini. Tena. Tabuma kwa hapo. Azikuja cloud chaser kwa mazishi. Atavama cloud chaser. Eh, mazuri ule fundi tu unanishtua huko nishtua. Ndera chanduka hapo. Ingekuja hapo. Hata sasa unajua hata sasa